Siku mbili kabla ya dirisha dogo la usajili kufunguliwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, vilabu vya Simba na Yanga vikihusishwa na baadhi ya wachezaji, huku klabu ya Dar es Salaam Africans ikionekana kuwa na tatizo katika safu yake ya ushambuliaji, na mchezaji alikuwa akitajwa kuchukua nafasi ama kuweza kusajiliwa katika dirisha dogo la usajili ni Sankara Karamoko anayekipiga katika klabu ya ASEC Mimosa ya jijini Abidjan nchini Ivory Coast. Sasa kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali kutoka katika jiji la Abidjan Ivory Coast vimearifu kwamba mchezaji huyo kwa Yanga itakuwa ni ngumu kusajiliwa kwa sababu vilabu kadhaa kutoka barani Ulaya, tena vilabu vikubwa, vimetajwa kumhitaji kinda huyo mwenye umri wa miaka 19 anaendelea kunyanyasa katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika akiwa na kikosi cha ASEC Mimosa, ambapo vilabu hivi ambavyo vinatajwa ni pamoja na Red Bull Leipzig ya nchini Ujerumani, Atalanta Bergamasca Calcio ya nchini Italy, pamoja na Real Sociedad ya nchini Uhispania. San Sebastian zimeonyesha nia ya kumsajili mchezaji huyo wa klabu ya ASEC Mimosa Sankara Karamoko katika dirisha dogo la usajili la mwezi Januari. Sasa vita iliyopo ni kati ya Yanga, RB Leipzig, Atlanta, Real Sociedad, San Sebastian na vilabu vingine vinavyotajwa kumuinda kinda huyo. Pako mdau na mfuatiaji wa taarifa mbalimbali za kutoka hapa Ize Info 255, unaiona nafasi ya Club Dar es Salaam Africans kumsajili kinda huyo wa ASEC Mimosa, au waanze kuangalia utaratibu mwingine wa kupata mshambuliaji wa klabu hiyo? Karibu katika sehemu ya comment. Hii inaitwa Ize Info 255. Hala kyo boy on Instagram King DAWDYTZ. Tufollow pia kwenye ukurasa wa Instagram, tunafahamika kama Ize Info 255. Lakini pia usisahau kusubscribe, kushare pia na watu wengine, kutuandikia maoni yako ni jambo la msingi. Karibu.